shit. Ah, yes, sir. Aje. Ayo, umenichorea buda. Ah, mimi. Mimi alidhani ulienda hoja. Ah, si. Ai, hii na mbaze vipi? Lakini kweli ni kama uliuanga mtu. Yeye sikio umeenda ushago. Ah, huko unajua huko sikizi mambo ni rahisi. Ama anauliza bibi, unajua kiparaga inakuja ikiwa peke yake hata ikuje na watoto. Wewe tulia pia, wewe cheza chini. Wewe unasema hivyo kwenye watu ushaienda. Ah, buda. Unadhani mimi nikaa wewe? Mimi huenda, hocha once in a while. Vile saa ingine pia tu haina shida. Mimi kwanza nataka kanimalize hizi mafini finishing za hao. Kianza kujenga. Umeiva hii kitu. Ndio kianza kujenga. Nisikose kitu ya kuingiza ndani. Ni nini wewe? Ndio kuingiza ndani wapi? Na unajenga nini? Si keja, si hocha. Kwanza nataka nijenge keja hocha. Ndio hocha kwenu ni wapi? Wewe unajua wewe unakaanga hivi nara zii jo mtu. Wewe kwanza acha story mingi. Hebu kwanza sema kenye nimekuleta. Unakuja hapa kunipatia mshahara. Kwa nini unajangi? Kwa nini hocha kwetu itakusaidia na nini? Tufanye. Chik. Sasa kuna ndio kule na kama alafu sio unajua keja yangu nilitoa vitu. Sema zilibebwa na maji. Na hizi flat zote ndio kwanza venye unaishi down huko. Si ni bebwa na maji. Kwenda huko. Bana, si nile sikule kiateka alichukua matresi zangu akatoa huko. Alafu hiyo siku alitoa akanifungia nyumba kukanyesha. Bado hiyo shida ijaisha. Matresi ndio kuka. Acha nikwambie historia ya prostrate lazima uende ukaangalie hiyo shida yako. Eh? Ati historia? Si ya prostrate. Bora nikao na zatu simu tu cheki. Oh, kuna ndema na kama hapo hivi. Sasa hizi hizi peleke hiyo keja juu mattress bado iko wet. Sio kule tu keja 2 hours peke yake tu. Ah, wewe unajua sijui kuangusha. Hata 2 hours ni mingi. Sio unajua mimi ni toa toa tu. Ni sawa tu haina shida. Kama 9 seconds lakini lazima ni. Ah, wewe sina joke angi sana wewe. Unajua wewe kwako kukaa sana ni overrated. Haina shida. Wewe sasa check sasa ngapi sasa hii ni? Tufanyaje? Nabakisha kama anakaa mimi kama 30 minutes hivi. Sio unajua mali ndakwachia ki? Basi kile kwa quadrilateral spinal mara kuna wanga na usawa haina shida. Hapa kaanza kuniuliza na huyu ni wangapi? Sawa haina shida. Wewe acha nimalizie hii. So alafu shower sina dum. Kwanza hata umenikumbusha last time set ilikuwa imeharibika. Unakuja una hapa. Sawa. Oh. Yeah, set ilikuwa imespoil. Pia ndio nilikuwa nimekuja na hapa ni mluya mwingine hapo ndio. Electronics ziko bie. Ziko fiti. Zino vitu mtatiza kaja yake. Nitoke nje utaniekea. Ah. Haina shida si ya sope ni yake natosha. Nimesahau kuuliza sheets uko na mali ziko bado. Wewe ni kwa nini unaomba kila kitu? Ah, ishia kwanza nikienda nikika. Siwezi. Wewe unashinda. Sio unajua bes mali iko. Ah, lazima kuwe jua bwana. Na wewe unabadilisha. Kwa tu kila saa. Kila dakika kusigio kila kitu kila kitu. Kwa nini? Sasa hii. Karibu be. Unaniambia siku hizi nimejipanga. Nakwani ulihama. Haukuacha ni. Ile nyumba nyingine ilikuwa ndogo na nilikuwa nasumbua na hiyo. Alafu siku hizi na hiyo on job zangu za online zinaletea do mob so. Nikamoja ndafute nyumba ka specials kiasi. Eh, nyumba imejipanga panga ma electronics hapa ni nini? Si ndio? Hapana. Ama unless kama nikutumie picha hizi picha kwa WhatsApp. Unaona? Gajipanga ma electronics ni nini? Baby nini? Hizo ni ma art museumunda. Museumunda kwanza hii ni picha nyingine kama tu hii tu. Unaona? Mimi piga mapicha manini? Mmoja hizi. Hizo zote ni ma art hizo. Na hafiti. Ni hata po kiekea tu pale kwanza wazungu wanapenda kwa sitting room hapo. Ni kitu fiti, mimi uza kama 15k. Ndio maana nakwambia niliamia nyumba hivi. Unadhani hizi vitu zimenunuliwa ndo gani? Basi mimi unanipea vile. Na ningana nataka nini? Wewe si pia mimi ukupea. Wewe? Sijui kama unanipeleka bure lakini. Acha sasa. Connected.
Be. Ni mimi nimesikia zangu ama Bluetooth ya simu yako imeconnect na hiyo automatically? Ah, hiyo ngo ina Bluetooth. What do you mean ina Bluetooth? Simu kama itakosaje Bluetooth? Hebu. Sina kuambia ukweli haina. Be, mbona ni yako inaconnect automatically? Aje. Ndiyo. Cha model hii. Model no. Zi ndiyo hii mekonek na yu mtieta. Ini nini? Na? Ini nini ati ye? Ni kuwana uwane ma ni kusikia usiki. Mie ta si yuno ungelelea no, nini be. Ndiyo mano wanayambi ushiko kwa inyumba tena. Wapi mini kasema. Na si umanyambi hivo saa hiyo kwenye bedi ni kama tushiko kwa inyumba tena. Si tushikuwa na wewe. Mi naomba besti yangu keja alafu unakuja kuniambi hapa Bluetooth yako inakuja kukonek automatically na yu mtieta yake. Okay. Kwenye kusiku wako? Hapana wezi mbona nini yako imeconnect automatically na si kwangu? Mbona na assume vitu? Hii ni ku assume, ni mimi nimeassume. Awebebe. Ama tucheze muziki hapa na usikie. Eh? Wewe niko umeanza kukula madawa zinakuharibikia. Kadi ya ujuu. Uko na wazimu. Simu yako inaconnect automatically na umtieta wenyewe. Kwani nakuanga na Bluetooth? Eh, juu last time mlikuwa hapa mnicheza ngoma na nini? Tasijua naongelelea nini. Kali mpeo. So umekuja hapa kwa shiks kufanya? Na wewe tsa shiks ni nani? Eh, unamruka futi 10, si ndio hiyo mjeri ilitoka kwa duka kama Bluetooth yake imekuwa pia na simu yako. Hebu shika, toka wewe. Toka, hapo ulikuwa unasema hizi vitu na toka. Aishia. Sasa dramatize nini? Na dram, toka wewe. Fadhali nyumba ningeomba ndaote mtu mwingine. Hata mtu asha kuwa hapa before. Ebu ishia. Oh, najifanyanga hii ino se. Yani. Ah, simu hii simu watasi yangu. Ya nani? Oh. Wacha basi mtuta. Ah! Mleta. Simu si yako. Unajua ni ya pesa ngapi? Enda, pesa ngapi, pesa ngapi. Nimekuwa nikikushuku sana wewe. Najua ni ya pesa ngapi. Sio huku tu kuna kwingine ni mtomo wewe. Eh, huku tu. Ninaenda mpaka kwa jirani.